winga Peter Banda Afcon ameanza mazoezi mepesi baada ya kuumia dhidi kwenye mechi dhidi ya Singida Big Stars. Leo ameanza mazoezi, amefanya mazoezi mepesi chini ya uangalizi wa madaktari wa Simba Sports Club na maendeleo yake yanakwenda vizuri sana. Namtarajia kabla ya kuondoka hapa Dubai atakuwa ameshakuwa fiti kwa 100% na ataanza kufanya kazi na wenzake. Kwa upande wa General Moses Phiri naye vile vile amewasili tokea nyumbani kwao Zambia. Yeye za mazoezi mepesi, bado anasema anasikia maumivu kwenye mguu, kwa hiyo madaktari wanaendelea kumpa matibabu, lakini ataanza mazoezi mepesi kwa ajili ya kujiweka fiti. Kwa hiyo kiujumla Oscar Nixon nikiri tu kwamba mambo yetu yanakwenda vizuri sana hapa na tunaamini ya kwamba kambi yetu hapa Dubai itakuwa yenye mafanikio makubwa. Mwamba Lusaka muda wote kuanzia sasa atawasili hapa Dubai akitokea nyumbani kwao Zambia.